Na wasalimu popote mlipo ndugu zangu. Leo hii tutazungumzia mambo yanayoendelea huko Minembwe. Yaani kuna mauaji ambayo yanaendelea kufanyika dhidi ya Wamushi. Wiki iliyopita Wamushi wawili wameuawa, wengine kujeruhiwa vibaya, na wameuawa wamepigwa masasi na wanajeshi wa Muhima au generali mwenye yuko pale Minembwe wa FRDC. Yaani FRDC sio mara kwanza kuwaua Wamushi, ni mara nyingi tu. Lakini kabla hatujaanza hatujazungumza zaidi, angalia hii video ya waandamanaji wa wenye mlenge na Wamushi huku wakishutumu hayo mauaji dhidi ya Wamushi ambayo yamefanyikwa Minembwe. Baada ya haka video kidogo tutaendelea baadaye. Muhima na basoda yake batoke baende. Muhima ni adui. Muhima toke. Atoke. Atupendi Muhima. Nakuya kumaliza watu Muhima. Kama mlivyoangalia video, mauaji yanaendelea huko Minembwe. Wamushi wanaendelea kuuawa, lakini hakuna anayewatetea. FRDC mwezi wa 4 walipora maduka yote ya Wamushi pale Minembwe. Wakapora kila kitu, wakawaacha wazi bila kitu chochote. Na wengine waliwaua. Wamushi mara nyingi wanauawa. Zaidi ya Wamushi 20 wameuawa mwaka huu pale pale Minembwe. Lakini hakuna anayezungumzia haya mambo. Hakuna mnyamlenga anazungumzia haya mambo ya Wamushi. Hakuna Wamushi wanazungumzia haya mambo kukemea mauaji ya FRDC dhidi ya Wamushi. Hakuna huyo Dr. Mukwege, yeye tu iko pale kwa ajili ya kusema wenye mnenge vibaya. Yeye hawezi hata kusemea ndugu zake. Yaani ndugu zake wanauawa, hakuna anayejali. Hakuna mnyamlenge pia ambaye anasema mauaji ya Wamushi, na wao wanasema mambo yao tu. Unakuta Wamushi wamebaki kwenye hakuna mtu wa kuwasemea. Wanabaki sehemu yenye hawana mtetezi kabisa, na wakati na wao wanauawa kama makabila mengine huko Minembwe. Unasikia Wabembe wanalalamika, unasikia Wafulero, lakini Mushi yeye anauawa, hakuna anayesema. Wamushi wenyewe ambao wangepaswa kusemea Wamushi, na wao wanasemea watu wengine. Yaani unakuta Wamushi tumewaacha wote, tumewasahau, na wakati ni watu wa muhimu sana. Zaidi ya asili 90 Wamushi ni watu wa amani, wa kupenda makabila yote bila kubagua. Ni watu wanaochapa kazi, wachapa kazi ambao wanapenda kuendeleza familia zao. Hawapendi vita. Kuona sisi wenye mlenge Wamushi wanauawa kule Minembwe, na unakuta wenye mlenge na wao wanatulia, wanasema mambo yao tu. Wamushi ni kama wanawasahau, ni kama wao wa maisha yao, labda sijui yeye tu, wao tu wanatangaza sana mambo ya Wanyamlenge wanaouawa, lakini Mushi akiuawa kule hakuna anayezungumza. Kwa hiyo kabla sijaendelea, acha nikwambie story tu. Kuna mwaka huu kama sijui mwezi wa 3 mwezi wa 2, kuna Mnyamlenge ambaye ameuawa kule kwenye kwa mlima, walikuwa wanapanda huko kwenda Minembwe, ni sijui nasikia jina tu ni kwa mlima. Sasa huyo Mnyamlenge alipouawa, alikuwa mama Mnyamlenge alipouawa, na nilisikia wenye mlenge walisema eti mama mwenye mlenge ameuawa na wamai mai pamoja na marafiki zake wawili. Sasa mimi siku nilizani hao marafiki zake wawili ni wakina nani? No. Kwa nini hao marafiki zake wawili watu wajui majina yao? Kwa nini asitajwe majina yao? Mwenye mlenge ameuawa pamoja na marafiki zake. Yaani hao marafiki zake hatuwezi hata kujua familia zao ni wakina nani, ni watu gani. Na mimi kufanya utafiti wangu nikagundua kama hao watu wawili waliouawa walikuwa Wamushi waliokuwa pamoja na huyo mama Mnyamlenge. Kwa hiyo unakuta mara nyingi Wamushi wanapouawa, Wanyamlenge hawapanze sauti sana kusemea matatizo ya Wamushi. Na Wamushi pia huko Bukavu na wao wanatulia zao. Wanafikiri yanapoendelea huko Minembwe ni ya Wanyamlenge na Wabembe na Wamushi. Wanafikiri labda yeye wao hawahusu.
hayawahusu, na wakati ukiangalia kwa undani na Wamushi wako na maduka Minembwe, wanafanya kazi zao huko na wananyanyaswa, wanazurumiwa pesa zao, wana maduka yao wanapora, wanabaua. Kwa hiyo lazima tuangalie vizuri kwa undani Wamushi, matatizo ambayo wanayapitia kule Hoplato. Sio eti kugaubla, hawa ni Watusi, hawa ni Wanyarwanda, hawa basi mimi kwa sababu niko Mushi nitabaki upande huu. Hapana. Maisha ya binadamu ni ya umuhimu. Mushi akiuawa, msemeshe ukweli, mkemee haya mabaya. Msipofanya hivyo, Wabembe watamaliza hawa Wamushi. Wenye wako kule Minembwe. Hayo ndio niliyokuwa nayo kwa Wamushi. Acha tuangalie tena hii video ambayo pia ina ya kuhuzunisha. Kuna kijana Movira sijui kama ameuawa, sijui kama wamempata. Najua alikuwa amekosekana, amebebwa na sijui kama ni Wabembe huko Africa Descent. Walimpiga kwa sababu tu yeye anatetea Wanyamulenge kwenye WhatsApp. Acha tuangalie video hii, baadaye tutaizungumzia. Bandugu yetu wako ngole. Walisikia. Unaona mwisho wa traizo kwenye na kuwaga unafiki. Bwana ndio fetu. Unaona ndio kama utakumbana na ubwa. Ulikuwa unataka kutakumbana na. Jana unaniita mema chuda hivi. Sana huyu, sana huyu. Sana huyu. Wewe kwanza. Unamwona huyu? Huyu. Unaona traizo sina kwako. Huyu. Wewe wa mdogo. Nishagombana kushinda wewe. Traizo. Bia mwapombe, mimi ni damu yangu. Mimi usiguse mafamii kunyumba mkongo useme Munyarwanda. Kama ulivyoangalia video, yani inahuzunisha sana. Kuona mtu amepigwa macho anatoka eti kwa sababu ametoa audio ya kusupport Wanyamulenge. Acha niwapatie niwaambie ndugu zangu Wabembe wa Fulero ambao mnaendelea kukeuka haki za binadamu kiasi hiki. Huyo Muvira mbaya mnamuumiza hivyo. Huyo Muvira yeye hajasaidia Mnyamulenge kwa njia yoyote. Hajapana pesa, hizo audio zake za fikira zake tofauti na za kwenu kwenye mtandao itasaidia nini? Acha sema vyovyote. Itasababisha Mnyamulenge wanaacha wanaacha kujitetea, kufuatilia ngombe zao na kupigania haki zao. Kwa hiyo ukimuumiza, ukimtoa macho, itakusaidia nini? Mbona unaendelea kujigawa na kuondoa nguvu kwenu? Kwa sababu unafikiri yule Muvira ana ndugu zake na jamii yake. Sidhani kama wakiona haya video wataendelea na kuwasupport. Kwa hiyo Wavira, samahani sana kwa mambo yaliyotoka kwa ndugu yenu huko Africa Descent ambaye amepigwa na Wafulero na Wabembe. Lakini ningependa pia niwapatie ujumbe wa Bembe na wa Fulero. Ujumbe wangu ni huu. Ni kawaida watu kuwa na fikra tofauti. No. Hata na sisi tuna baadhi ya ndugu zetu ambao wana ukaribu na Mai Mai, wanasaidia Mai Mai. No. Yaani hawajali kama ndugu zao wanakufa, ngombe zimeporewa. Wao hawajali. Wako kwenye upande wa Mai Mai na ni Watusi, ni Wanyamulenge kama sisi. Unaona? Hiyo ni kawaida, lakini huwezi kusikia Mnyamulenge anasema eti tutakuua, tukikushika tutakuua, kwa sababu si fikra zako ziko tofauti na za kwetu. Wewe unazungumzia adui zetu, unatetea adui zetu, kwa hiyo tutakuja kukuua. Sio hivyo. Kwa hiyo ikiwa sisi Wanyamulenge tunaheshimu damu zetu, hata kama ni waovu, ni wabaya, hao ni ndugu zetu, hutosikia Mnyamulenge anatoa audio kusema eti ataua Mnyamulenge mwenzake kwa sababu ya mawazo yake yako tofauti, kwa sababu anasaidia adui zetu. Ni haki zao, acha waende wasaidie, na sisi tutafanya kazi yetu yale yanayotuhusu. Tutachapa kazi, tutatetea haki zetu, hakuna atakayetuzuia. Hiyo ndio ujumbe nilionao. Kwa hiyo na waomba Wabembe wa Fulero, msikue na hasira ya kupiga watu wasiokuwa na hatia na kuwatoa macho, kwa sababu haitasababisha Mnyamulenge atoke Kongo. Hawa watu mawazo yao, watu waseme wasiseme, nasikia wengine wanasema eti karoti wewe tutakuua, tutafanya hivi. Huyo karoti kichamua. Ni utapata nini? Utapata nini? Mbona Mnyamulenge tabaki hapo milele na milele? Mbona nyinyi mnaendelea kujigawa na kuua ndugu zenu bila sababu zozote? Jamani, mjirekebishe, mwachane na mambo yasiyokuwa na umuhimu, mpende ndugu zenu, mjaribu kukubaliana na watu wa mawazo tofauti. Msipofanya hivyo, nyinyi mtabaki chini chini. Ona jinsi mnaanza kuwainua Wanyamulenge.
No, wa ambassador wa Amerika wanakwenda huko Minembwe wakina nane sijue. Hiyo yote ni kwa sababu ya fujo yenu. Mnapiga fujo, mnapiga kelele, afu sisi tunaenda juu. Sunaona? Hivi dunia yote najua Mnyamulenge ananyanyaswa Kongo. Dunia nzima tayari imeshajua. Kwa hiyo mkiendelea leo ni komine, kesho itakuwa ni inchi yao territory kwa sababu ya fujo yenu. Balkanizasyo sio eti watatoka Rwanda wakuje na nguvu wapigane washike eneo, sio hivyo. Yo mkiendelea na fujo yenu, Balkanizasyo itatoa na Umoja wa Mataifa kwa sababu hawatakubali mauaji ya kimbali dhidi ya jamii fulani yaendelee kutokea bila kufanya maamuzi yote. Kwa hiyo shauri yenu, kelele yenu labda ndio nguvu zetu. No, na sidhani mimi ni Wanyamulenge wangekuwa wameshatoka kwa sasa wote Kongo. Nafikiri nini ambacho kingekuwa kinaendelea kwa sasa? Hebu funga macho fikiria, Wanyamulenge wameondoka Kongo. Wote mmewaondoa. Kwa hiyo nini kitakachokufuata? Patafanya maprocesses ya ku kwanza wengi watasema hazitakubali kutoka huko, lazima mtupatie eneo letu la kuishi wenyewe kwa sababu tumechoka na kuuawa, tumechoka na hivi. Kwa hiyo shauri yenu, mkiendelea namna Mungu anajua, mpango wa Mungu sio mpango wa binadamu. Jibu ya hayo matatizo yote ni kuishi pamoja kwa amani. Lakini mkiendelea kufanya fujo, shauri yenu, hiyo fujo yenu itakuwa ni msaada kwetu, itakuwa ni nguvu kwetu. Hayo mawaji mnayofanya kwa upande wetu, mnafikiri mnatuua, mnatunyanyasa, mtumaliza, lakini labda mnatupeleka kwenye tunahitajika kuwa. Labda mnatupeleka na juu kila mnapotuvamia, mnapochoma mama village, mnafikiri mnakaribia kutumaliza, lakini mnakaribia kutuinua. Hiyo ndio ujumbe, hiyo ndio ukweli wa mambo yalivyo. Tumia ubongo, elimu ulionayo isipotee. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuangalia. Jamani, tutetee Wamushi kama tunavyotetea Wanyamulenge wengine. Naomba sana Wanyamulenge mkuwe mnatetea Wamushi kama mnavyotetea ndugu zenu. Mushi akikufa pamoja na Wanyamulenge, mzungumzie huyu alikuwa Mushi na jina lake alikuwa fulani, ili na familia yake waweze kujua. Sio eti unazungumza eti Mnyamulenge mauawa pamoja na marafiki zake. Hiyo sio vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana watazamaji. Tutazidi baadaye. Acha ma comment yenu hapo, mnaonaje kuhusu mauaji ya Wamushi ambao Wamushi wanawaacha na Wanyamulenge wanawaacha kuwatetea, wanabaki hapo eti kama na mauaji yao hayasemeki. Asanteni.